Huyo sasa ni Maxim pia Nzengeli. Nimependa maelezo ya Hans, lakini Geoff, tangu msimu umeanza nimesikia maelezo ya Hans kuhusiana na Elvis Rupia kwamba ni mchezaji wa aina gani, lakini ninapata walakini kuamini kwamba Elvis Rupia kila game anapaswa kuanza mbele ya Joseph Gede. No. Kwa sababu hata nikiangalia katika lineup ya michezo mitano iliyopita yote ameanza Elvis Rupia. Na hii inanipa pia wasiwasi kwamba inawezekana labda levels za Singida kwa sasa hivi hazimtegemei sana Gede kwa asilimia kubwa kuliko Elvis Rupia. No, unajua kuna faida ya kuwa unajulikana na kocha. Na sihitaji mtu yoyote kuniambia kuwa Elvis Rupia anapata faida ya timu yake kufundishwa na kocha ambaye alimuona wakati anaperform vizuri. Wakati Elvis Rupia anakuwa top scorer kwenye ligi ya Kenya, yes, alifunga magoli 26. Uchebe alikuwa anafundisha FC Leopards ya kule. Kwa hiyo anamjua vizuri kwa kumuona na kujua kiwango chake na yeye alikuwa yuko Gor Mahia. Yeah? Elvis Rupia alikuwa Gor Mahia. Alikuwa Police. Sina hakika kama amewahi kucheza Gor Mahia. Alikuwa top scorer kwenye Police. Ni team mid table team, sio team kubwa sana, even though katika siku za karibuni hivi imekuwa inasajili vizuri. Kwa hiyo faida kubwa ni hiyo, lakini pia Gwede kwa bahati yake ni mbaya kwamba hata alipokuwa Yanga, sawa, kuna mechi muhimu alikuwa anaanza, kwa mfano kama mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns zinahesabika. Yes, zinahesabika. Na wakati huo faida nyingine ambayo Rupia alikuwa nayo ni kwamba Gwede amemkuta Rupia kwenye hii ligi. Sahi. Na nadhani kwenye msimu wake wa kwanza Elvis Rupia hakufanya vibaya sana, lakini ukimcompare na alichofanya Gede, alifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ana faida kuu hizo mbili kwamba tayari alikuwepo kwenye ligi by the time Gede anakuja, na Gwede alikuja kwenye amesajiliwa Singida, tayari amemkuta yule alikuwa tayari ana perform pale, na Uchebe ndio kama hivyo anamfahamu. Kwa hiyo si nikifikiria sioni sababu nyingine, lakini zaidi ya hapo Rupia ana perform kwa sababu tayari msimu huu yeye na Maruf Shakei kwenye kikosi cha Singida wao ndio top scorers. Rupia ana magoli 4 na Shakei ana magoli 3 ambao amefunga kwenye mechi mbili. Kwa hiyo nadhani Gwede bahati yake mbaya imekuwa hivyo tu kwamba amewakuta watu, kwa sababu hata Maruf Shakei huu ni msimu wake wa pili pia. Yes. Umeelewa? Kwa hiyo yeah, unaletwa kama mshambuliaji, lakini unakuta wale ambao umewakuta pale wana perform vizuri kuliko wewe. Okay. Umeona Gwede alivyotepeta? Gwede mechi, nilikuwa naangalia mechi ya juzi na Fountain Gate. Gwede rafiki yangu muda wote yuko chini tu anadondoka. Yaani ametepeta kweli kweli. Na uwezo ukadhani kama ni mchezaji ambaye alitokea benchi. Nadhani Evans uliona ile mechi. Lakini yani ametoka kabla ya kwanza kucheza. Yaani anadondoka ovyo. Yani lakini pia si ndio hicho kinachotokana na kwamba mchezaji ana adapt mazingira ya benchi kwa asilimia kubwa. Au benchi limemchukua. Yes. Kuna watu ambao benchi akishakaa benchi afu akachukulia in a negative way linampoteza. Nafikiri kwa Gede naona kitu kama hicho kinampoteza pia vile vile. Lakini Gede ni mshambuliaji wa kivile, kwamba tunaweza tukasema yes. No, mimi nafikiri Gede. Ujaige kumkubali. Nimekuuliza wewe. Geoff, kwa mfano timu ya Singida, kwa nini Gede? Yaani kwa sababu anachosema hapa Mkai ni kama kutuambia kwamba kwani Gede ni mshambuliaji wa levels hizo. Lakini kwa timu kama Singida Black Stars kweli anashindwa kupata hicho ambacho tunakidemand. Sasa tukizungumza kiufundi, yeah, mimi Gede na Rupia, yeah, naenda na Rupia. Kwa na sababu kuu mbili. Yeah. Kwanza Rupia uwezo wake wa kuhold mpira ni kitu kikubwa sana. Na hata mpira ukipigwa ana uwezo wa kupambana na mabeki. Pia ni mzuri sana kulinki na wenzake. Yeah. Yaani ana uwezo pia kucheza na wenzake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Lakini mwisho kabisa ni mzuri kwenye finishing. Kwangu mimi hii sababu ya pili uliyohitaji. Naam. Naiona ni sababu kubwa sana, kwa sababu tukikumbuka hata mechi moja wapo ambayo Simba waliangusha points msimu uliopita. Yeah. Unakumbuka ni mechi ambayo walicheza na Singida hii ambayo kama unakumbuka walilink up Rupia na Diu Kabuya. Rupia ndio alimpa pasi kwenye box, alichukua watu wawili akatoa pasi kwa Diu Kabuya ndio akafunga. Ilikuwa nadhani bao la kusawazisha mechi kaisha moja moja.
Kwa hiyo yes, uko sahihi unavyosema hivyo kwamba Rupia ni complete package ya mchezaji, kwamba ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kukaa na mali, lakini hata pale ambapo nafasi sio ya kwake yeye kufunga, ni mzuri sana kwenye kutoa pasi kuanzia, tofauti na Gwede ambaye anaonekana ni target man ambaye yeye amefocus zaidi kwenye kufunga, service ikiwa inaletwa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao huamini katika aspects tofauti za striker zaidi ya kufunga kwa asilimia kubwa? No, sio, unajua usininukuu vibaya. Sio kwamba siamini katika mshambuliaji anapokuwa na aspects zingine. Aspect ya kwanza nafikiri tunamaanisha kwamba mshambuliaji afunge. Yes, sababu hata Gwede pia kwa sababu huyo Rupia tunayemuongelea hapa sio kwamba afungi. Yeah. Kwenye hii Singida yeye ndio top scorer msimu huu. Yes. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa la msingi ambalo amemshinda mwenzie ni hilo. Sawa. Lakini unapokuwa unaipangilia timu yako ya mpira wa miguu, unasajili wachezaji. Sawa. Matamanio yako ni kwamba hao wachezaji wote kila mtu atakapokuwa anapewa nafasi aperform. Sasa kuna wakati mwingine unakuta tu kwamba kuna watu wawili ambao wanaperform mbele ya mshambuliaji mwingine, na hali ndio iko hivyo. Kwa hiyo kwa vyovyote kocha kichwani kwake yeye atawapanga wale ambao anawaona wanaperform. Na hii domino effect yake ni kwamba yule mtu ambaye hapangwi, mtu kama Gwede ambaye alitoka Yanga alikuwa hapati game time kwa sababu ni timu kubwa, inaeleweka, lakini alipokuja Singida alitegemea kwamba angepata nafasi. Hakutegemea kukutana na ugumu anaokutana nao. Lakini ugumu aliokutana nao. Lakini hapo umemsemea Geoff. Naam, umemsemea. Yaani alitegemeaje wakati hakusema hicho kitu? That is the expectations. Kwa maana ameenda hapo. Kwa sababu unatoka kwenye timu ambayo uchezi ili uende kwenye timu ambayo utacheza. Ndio maana amesajiliwa pale. Lakini hali haijakwenda kama ambavyo alitegemea, kwa sababu hizi kadhaa tulizozitaja, kwamba Uchebe ni kocha ambaye anamfahamu Rupia, lakini Rupia yeye mwenyewe ukiachilia mbali tukupewa favor na kocha, amejitetea, ana msimu uliopita ambao statistically alifaa vizuri kuliko Gede, ana msimu huu ambao mwanzoni tu hapa tayari kesha anza ligi vizuri. Kwa hiyo it's unfortunate. Au tumuulize Rich naye, kipi ambacho kipi ambacho Gede anakuvutia wapo uwanjani? Au tu pia tuongezee kwamba unaye mtu ambaye tayari anafanya vizuri, alafu umtoe umweke mtu ambaye bado huna uhakika kama atafanya vizuri. Shida nyingine ni kwamba yani Gwede amekuja ni mpya. Amekukuta. Lakini amewakuta watu ambao wanawasha moto toka msimu uliopita. Maarufu Shakiri na Elvis. Mimi nadhani aina pia football ambayo Singida wanacheza this season wako more direct, na mwalimu wao anapenda zaidi namba 9 wake awe ni runner, awe anakimbia kweli kweli. Ndio maana hata juzi Gwede alivyoingia muda wote alikuwa anakimbia, anatakiwa ku drop ipige pasi aanze kukimbia. Sio aina ya football ya Joseph Gede. Gede ni real number 9 ambaye anaenjoy zaidi kuwa kwenye box, zipigwe crosses aweze kuconvert na vichwa, kwa sababu ni mzuri kwenye headers akiwa yuko vizuri kweli kweli. Lakini ukitazama umbo lake, jinsi alivyo, na hajawahi kuwa ni mshambuliaji mwenye kasi, ukimwambia bwana tunacheza direct football, tunacheza counter attack, kiukweli Gede unakuwa unamuonea, kwa sababu hajawahi kuwa runner kiukweli. Sasa aina ya football anaocheza Singida na aina ya football ambayo anacheza Gede ni vitu viwili tofauti. Kwa hicho inabidi kwanza tukielewe. Lakini kuna moments ambazo Gede utamhitaji atakubeba. Kwa mfano dakika 80 maybe umeachana na counter attack, unahitaji zaidi crosses kwenye box, unaweza kumweka Gede afu kumwambia ande sijui Imoro nahitaji crosses kwenye box. Joseph Gede anaweza kupambana na center back wa timu pinzani. Ulipozungumza hapo kwa Gede hapo. Hapo kwa Gede hapo umenikumbusha pia point ya Miguel Gamondi juu ya Jean Baleke. Alizungumza kitu kama hicho kwamba ni mchezaji ambaye hausiki kwenye mchezo kama hausiki kwenye mchezo kama ambavyo mimi nahitaji, unaandikiwa jichanganye ingie huku na huku, na tumeona saizi kuna wakati ambao anapata nafasi jana akifanya kile ambacho Gamondi anakitaka, amebadilika kwa namna fulani au bado anacheza vile vile? Yani unajua kuna alichokizungumza Hansi, naona kabisa Januari kuna dalili ya Gede kuachana na Singida, kwa sababu hatuwezi kutegemea mchezaji akuja kucheza dakika 10 tu. Tunahitaji mchezaji ambaye tukikuhitaji ucheze dakika zote 90. Tunazungumza Marf Chakea yupo, Elvis Rupia yupo, ni wewe ndio unaenda kucheza. Kama unakaa unashindwa kuendana na kile ambacho kocha anakitaka,
inakupa picha kwamba ni mchezaji ambaye utakuwa hauna msaada. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe yakubali kubadilika kwenye aina yake ya uchezaji aishikie kwenye kiwango. Na sitashangaa pia kama hiyo ikawa ndio sababu ambayo ilimtoa. Sidhani kama anaweza kubadilika. Mchezaji ana miaka 30. Ndio maana anasema, yani kama hawezi kubadilika kutokana na kile ambacho mwalimu anakihitaji, nafasi yeye kuachana na timu ni kubwa kuliko uwezekano kubaki. Let's tuzungumze factually kidogo. Gwede sio mchezaji mbaya kama ambavyo tunaweza kufanya ionekane. Kwa mfano, kama unakumbuka goli alilofunga kwenye dabi 2-1. Yes. Inapigwa unapigwa mpira mrefu. Ana control vizuri kabisa pasi. Anamwacha kipa ya Ucho, anampunguza kipa, anafunga. He's a good player. Lakini sasa shida nyingine kwenye mpira wa miguu ni kwamba Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.